Masuala ya mafuriko. Zaidi ya watu 1,100 wameathirika na mvua kubwa iliyosababisha mafuriko na uharibifu mkubwa. Mafuriko haya yamesababisha hofu, kwani takriban watu 35 wameripotiwa kufariki dunia. Walioathirika wamelazimika kupiga kambi katika maeneo mbalimbali kama vile shuleni, huku wengi wakihofia kuwa masomo yatatatizika muhula ujao. Anastasia Mukabi kunradhi anatujuza zaidi. Hii ndio picha kamili unayopatana nayo walioathirika na mafuriko katika msimu huu wa masika. Waathiriwa hao wakilazimika kupiga kambi katika maeneo mbalimbali kama vile kanisa, shule au zahanati, ili angalau waweze kupata hata lepe la usingizi. Ni shauri ya maji. Mvua inanyesha nyingi na maji imefika paka kwa nyumba. Sasa hatuna maisha tunaweza tukaishi. Ndipo tumeona kama tukuja hapa juu ya Simbi, ndipo tuwe na makao kwa sijui kwa muda wa miezi, nisikia kama eti miezi sita mpaka mwezi wa sita ndipo maji yataisha. Maji mpaka nikajirimia, nikashindwa nitafanya nini. Hata sina kitu ya kufunika, wala watoto wangu hata kitabu ya kwenda shule Monday sina. Sina yeni, hata vile mnaniona hivi mimi sina hata nguo. Ni jirani ndiye amenisaidia. Diriwa hao wanapitia changamoto nyingi, ikiwemo kuwa wanahofia kuwa visa vya dhulma kwa watoto wa kike vitaongezeka. Situation, we find that most of our girls are at risk of one getting pregnant, we have the problems of early pregnancy, and they are at risk of even getting married at this point, because if someone offers a solution right now, it's easy to go with that. Isitoshe, kinachotatanisha ni kuwa wanaopiga kambi kwenye shule hizi wanaweza kutatiza masomo katika maeneo hayo, kwani wanafunzi watashindwa kuhudhuria masomo yao kwa kuwepo kwa waadhiriwa katika madarasa yao. If we continue to do the same, we'll be affecting the learning in the school, or probably learning will be unable to start in the next term. As you know, school reopened on Monday, this coming Monday. Tibu katika Wizara ya Elimu, Belio Kipsang, amesisitiza kuwa serikali imewekeza mikakati itakayowezesha kwa shule kufunguliwa wiki ijayo. We've been blessed with quite some rain, and I know yesterday the president directed a multi-agency team to be able to deal with the challenges that have come with the rains, and these are part of the preparation of ensuring that our children will smoothly fit into their schools next week as we open. Anastasia Mukabi, Runinga ya TV4.